Tengi musiesi mesani ya cheni cha movo valo kwa ta ugo. Ota undo uile nendi kwa yutu na ke Dr. Ancent Kituku noloku cha kibila cha umbunge Kangundo. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Yes. Nendi musiesi ya kwa yu ingu nenga mwanya mheshimiwa ALS kwa NND. Na iwe taniki kuicha kibila ke Kangundo. Asante. Kwa siyesi maito nyeneta wa Dr. Ancent Kituku wa Nzioka. Numedege siyo cha kakuhuni sublocation. Ngatua mkuni sublocation kumangalikuwa ya Kangundo. Na ninyo mungu itakibila kecha MP cha Kangundo, ta independent candidate. Na wakekamba nunga mene nevende ya mwongo. Na alama ya kwa nisingano. Ulani uwa uto na ndawa. Na nyeni ndakitale wando. Ninyo niunga mewe witi wa kanza kena yonde. Nimu nivenda kitelila inge. Niendu kumazi wale waga kanu. Sipitali wa Yesi Kijabe na ni mwalimu wa madakitali university ya Mount Kenya University tena inatwa ni Kenyatta University. Nende musesia niwe yuya usunwe mutongo witu kioni cha umundi nalikana kana eti ya kibila cha umbunge Kanguno nalikana wenge musesia kana dhini wa mesa ya chini cha mavo mudhani wa yu nitua mine kuona atongo ikauta na alo meti wa kibila cha umbunge Kangundo Evo Jacqueline Dinda na Fabian Chule maiweta mondo kauta mako netie Kangundo na maiweta mono mono Jacqueline Dinda nuna wetite kana nukuenda amu ika maikatumwe na ika vindane katongo imeku iti hivila na ke Fabian Chule aweta kana nukuenda usakwani uwa uwa na aki nende mwashimiwa ni utongo iwa Kangundo netu uwa atongo ikauta lame kuti wa kibila ki maiweta mondo kauta mako netie siyasa na kinu chambe ni kabindane kautu isi ya campaign siya kuni ata ukwika kukidhia kwa siyasa siya mwuo. Kilaba nunguthini ngutabia nomaito tukune siyasa siya na mwuo siyasa siya na iteno lusa ni natutabia nomaito nondo siyasa neto kuna kula matuko na mwuo anana na maivita na kena ni ele kuendea na mwuto yulo natuwa wanakino ende kumba na kutuwa kune siyasa siya na makau tuyo na ndaka meone mwea mwana Kenya yeteka nondo wa siyasa. Na tunaonete nini wewe tandeto nzee mbona wewe taka nawe ni daktari wa awe mwalimu wa daktari na ona kwa mwana wewe daktari na kitumi cha kwenda kuta kivile lakini unduoni labda wenda usovia uiti Kangundo kana kitumi cha kumunocha kuta kivile kicho mbunge cho kiva kitumi gani ni kana Kangundo jito Kangundo yenguma lakini tuketa wewe yenguma Kangundo yabalukile tuyaza weyadi ke ni mbunge cha Kangundo cho cha tongwe tio kamba guonde lakini udwa kombeana kuno kuna kunge mgeta kwa wewe ni na kuma singa ya taki bwezi izizi yo ndeza tupetukie yu Kangundo tukalukete mono kwa vinda ya sana nondo to yaisa ima na tongwe mendete maende na jo na kulio na la to thoko mai moyo na nana ne yu media tutekebila cha Kangundo ne kenda tutunge Kangundo wala ye to yosa weyati natuwa sewa minoko takibila ki bado kaita ando nundu ando baka kwa na ata mumbunge woo bado mekwa na ata ndakitali woo kubuu kekata kwa balance ata udakitali na umbunge nga balance ya nundu wana yu noni ita ni mwalimu noni kuna ama undu makwa noni kuna siyasa lakini kila ki maana nojo umbo natu ya nundu ya mwika wito kana nou kwa tanize sindu mbingi nui balance yonde noithi asi yonde niweka kwa uwe na natuweka muyumbe ngandia na kuna wala yuko na wakanza. Yes. Na chavata mwono ukuenda kuikia ene ndi Kangundo ni chao nondo kila mundu aite kivila ve ila tuwasi ila weka lile ndi wasia ikweli nendo utuika mutongo ive kinduwa ni ikweli utuena kwete Kangundo ukatia legacy yaku kuni chao wenda kuika nikana wezi ando Kangundo maino lanue watuendo tuwa niye selekali ya Jubilee ya mino nenga na manifesto yake kwa ene ndi yu ene ndi mesi kila me kuenda kuika nowe uendo utuika mumbunge wa Kangundo ni chao ukuenda kuika Kangundo ene ndi maka ulilika nanacho. Asante. Yu Kangundo kumatuwasa weyathi tuimbiru na ayumbe thandato. Yudo kito ndiwa muimbe wa mwanza wa Kangundo. Na nye nazi umatuku mwanza mwe wa mwanza mwaka miyongo mwanza na mwanza. Na kuwa unu ndwa itumi isu ni na agenda mwanza ilangu nda tuweke andu maka Kangundo nikenda tuweke emu ni namo nikenda tuweta maende yo kito Kangundo. Kwa gizungu tumeta acronym ya wealthy kila ni water, kivu, education, kisomo, agriculture, uemi, leadership in integrity, kana utongo imwekeku, trade and investment, kila ni biasala, uimawamu kila ni health, na indicha mwanza ni youth, people with disabilities,
widows and the vulnerable groups empowerment. Is using that one a quick to tweak a moika, if it indiwa, ja, nandolamatema muda. Izo zinodumbara ende kasi akangundo si monza. Na ndeni wasindiswa mina kuweta neno na bena uimi. Na yunga likoni ya uimi ni hata ukwenda kweka. Noni chonetaka na atongo hii. Nimedha ukweli ona saila mevite vila menene ya uimi. Lakini wethi ya tayue ndi tuena kumbilisho nithi na wayua mwishimua na wethi ya be amoituka na misi. Itao na liuka na kiwuka bingane katu onena. Na ukezi ya andu asumu mite bandu bena atongo hii. Kuni hata wendo zini kiazi na uwa uimi ukezi ya kana ene ndi venzi ya matumia. Ukezi ya na bena yua. Mayo dina nizi na wale. Asante, yu ni muno, na ina mbe kulilika ni ya musiezi ya kana, mawea mamu yumbe, MP, na tatu. Wambe ni legislation, lai kuseo vya mia. Wakele ni representation, ila ni kwa uteti. Na wakatatu ni oversight, kusiezi ya mbea siya mwene ndi ito miwenesa. Kuhugwe zila mawea na zumi ya tatu, niluzi ya sinduzi kindu chambe with the national level, with the Netuwa bitu diamu ya wethi ya kilasa ina itawa strategic grain reserve. Zini naliwa kuya. Na nune ya hivu muno, uyethi ya tuitikila bandu kethi ya kuimutu. Na ando maitu emeo dhinika muno. Na kivuwe ya limbe wika nundu National Cereals and Produce Board. Zini limbe zina mbemba mbeanu siya osobi aroma kena ngino na siya mimbe watantatu. Yechue kimwe. Laini hitu waka baba kubiku ito kangundo. Kangundo we miwitu netuweze kangundo netuwe makawa. Kumatene. I don't know ni mwa wachuna dele mwosumbi wito Uhuru Kenyatta inenga ae mima kawa mbesa silingi mbidi yonyuma tuine ya mwana inepika kutoka ngundo tuene otongwe mwzoda lote teotoka yuka mwotoka manna ye andu ama ito maka ngundo lama ima kawa mbesu ina nenga niwe sivika siya nataku wito tia timoge kuwayo walakini wede yonu tuwe si idizu siya kawa si makwani tumandega na mbesu yumono si keo makwani ya sumulo nila si dhakuyo na ae mima ito mainengwa ama fertilizer ama inengwa ndawasi ya kawosu na sindu ila inge kila kenge tumanono tutatota vya andu maitu kwa kiotinda kukile vinda kubanda mbemba na mboso na kinda tuwe mbemba na mboso nuzio tuwe saa lakine kwa da tuenda siya kutosi tuwete mbesa tu diversify andu maitu tumata vya tuwa mbeo banda matunda na mboka nundu zizi kuwete mbesa mbingi mbewa mbesa sindu ito amandie kubanda tene kuhichu yu mwadu mwetuenda weka katika uemi na tuwe kufundi situ katika uwemi, tuwe kwa na small scale irrigation, nikana tuwende ya na usonga nambe. Nini mbewa nguwandi kita bando, nikana uwezie, nundu ukeza na mawea, mengindu unolwa, ni mwondosu wazio kawadhini kiandhini wa uwemi. Na tuisisi angalikoni ya kisume tuwe niteka na ulawe kalile kibila kecho mbunge chengo, katadanda nani ya wadhi wake kwa amwika. Walawa matibiti kana akanenga kisomo kwa amwika miongo, danda tu na ili na amwika. Asunginya oyuma ya kwa tote diosu. Uoni waku ni wewe vayulua mondo wa mweta ayame kawa na atongwe na waliko atongwe ni neato keka kuikithia kana wadha amweka kwa manenga kisomo kana kwa manenga bursaries kuisila selekali na everything mondo wa su makazi niki awa nundu ene ndi ukwe kangu tabia saila medewa misa kwa atongwe mamosa kwa mesi kana mukamotevia na mwemo matedia meiwa wawo kethi wana saingi ona saila abdamasia Tusa kwa mutongwe unge alikeema ututethia. Nukwa na ukewe na mwema ina hope na atongwe mwema ukamba. Kwa uwa ni waku niwewa yuluwa mwema makonete kisomo na mwema kwa mutethia. Uwa ni waku anoyo. Kisomo kuitu kangundwe kwa lukete mwema. Nundu yuta mutia nuleo na umie waa KCSC mwakoyo. Tunae na hizi ya nana mikatutu na ina. Nae mbingi mwema. Kwa KCSC? Ila tuita asitangi. Na nye hivu nene mwema nundu masako ye sabkao ni nana. Kanguni hithiru na akuseti. Na nongi natuwe kemea kati ya hundu manono tuwe kile kisomo kitu hundu tuwende na ye. Na ijo hithi ya yu na mabina mengi ya no ingi maka ngundo. Ala meona kawukwati. Tutuwa asina zituwe kisomo ya makuwene. Kitu minundu kisomo masikulu maituwe chavalu kile mono. Na vezi natuwe limba tuwe kata atongwe kendu chambe. Ni na minongu wakilete kaka chambe tuwa nga mba ita stakeholders on the ma kisomo. Alimu asia hii. Siana ile mama represent siana anene ma kisomo na ndo alangi on the pekale ndetwe kulie othe na kangundo kisomo cha likile ba nundu bena thina mona nundu kwata isingi bete uni aibu nene mono na ike na ile tuma nundu tuweka na tuyamnde kila kinge pezi ndo twale mbeto yeka ndio mheshimiwa la wivo tutana viva sa mheshimiwa amweka kwidwa mana balukite mtiani kangundo niko na dina oni alimo kwa mama vundi sianesa kanave kindo amweka ayama takwata kitu mama ivaluka kanave na
nimoto miandawa sio mila uona niki amwika ama na balukite muno yano na bilika na kana mwaka wo amwika na nimekuikalila mutia mingi tatoa ngoi nundo already we mutongo ya kangundo nimatambia meba mose ete kwa kana amwika baka kangundo maiba luka mutia mingi nye ni mwalimo nimo wana wadezo mazi university na tuweza kuambia kwa sea kana kubaluka kwa mutia ni tuweke blame kwa mundo mtu wazitani tomuika pero lamu siana yi player umanafunzi mwalimo naende society ba muna se sinu si itano nondo muno tu gaila tu yual ni una ila nongo ya tena mabia zume atatu onde mate ba mate obokoma nongo zidi ema waluka na yu yungu waze kitu jambe kwa mbeka lazeru kwa tani etu mabia zume atatu amba manadena ni weba lakini madhe na muna otomese kendo ke mwene ke school usitu si akangundo binge ina science labs na edu weze kana masomo ma science mutena science lab mweza ikanesa kenge tuina my libraries chio kitu ile mweto age ma library ma school maito na science labs kila kenge sia na hisi tumbingi mabinda mengi baina motivation nondo no atoe kalo ke dia nondo kanguno no idia sub county la ya masaa ku itanenga na mithinzi sia na sigi tena za na adibu kujo kimu mwandia na nika tuambia tu mwana tu mbo tu ita education day sia ni nika tena za the previous year tukainenga mithinzi yo alimu wana ma school nikaenda with yetu amotivation nilenge si wetina kila kenge kangundo twina thinonge omunene school mbingi sito sia kangundo ni le ibula nete imwana na yetu na yetu zimwe kwa matuku abe na thina nondo kangundo school la sia yetu sisi yo no school ile school sisi imwana sisi yo the school ite na school inge sio ndeni mixed na wewe na thina nondo owo omweka maizo mabula netu mixed schools pena challenge kuhu mtu mtuenda kweka ni with yetu expand number ya school la sia single gender nikaenda with yetu ya kiu kila kenge nini dhana group ya mentorship program nende no siena kwa mania siena sito ala me youth maito ala me university na colleges ma mazobia kikundi na ninye manubie patron wa ene kala ndi mata kendo jamu no tuze zani enda university na college ndi yana ke kia ku ta kenge na moni no sana na munga matu ama school maito magathio kunena na mwika wito yulo wa one ndo me kala ndi youth na kenge ndo me usoma mind ma college na university ku ne jwe no ngene na usobia maundo nondo nye ne chairman wa board wa school ya buku ito wa St Mary's mukunike na nitu noni ya tuwa kwa kila mna yegege nini na tuwa na sikulizi kalite miaka na ndoto ya tuwa kana na kambo university mutiani unu miwa matiangi utuwa kwa naivi na nitu kwa hizia nitu university na kwa unu kwa ndoto na ekie na noto yegege kwa ndeka angundo wa kizomu ito kwa kena no sana sisi na baluki yesi na ekiwa tabe undu tachia manu wa sikulu isu tuwa siye sikulu sisi na kwa tie tuwa siye i na ingi siya waluko siya kwa tawa grids ingi site nzi ya muno unu matambia meba muno siye nundu kwa siya na isi nini siyo na siyo sina mesilia tukatethio nundu onamo nimekondo tethio Nuhu andia za netuwa natuwe mwetu na role models. Mwetu kini mwengu plani mwini naone kana natuwe mwetu ni kuma niye professional siya kangundo. Together na yuta during that education day uke the MRV. Sikana situ yiko na uni ndakitali, uni engineer, uni mwalimu, uni kena maka auto motivation. Mende ikalunu ndo sikana kusoma getumbo. Na kwa kini jogi kituku wethi ya kangundo kwa mbeto kwa BTB. Wethi ya na kwa tuto ya wethi ya tuwe onwe kana mbeza tozisi ya maana mbewa kisoma. Najugi mwetu ya natuwe mwetu ni mwika witu kana kisomo ni kisio na maisha matuika ati nundu mbeza ilo zi maana no tuweza wayo baadaye ya tuwa ambao somo wa masoma kisomo nesa niwo nende mwishimua tuyo mundhindini wa mesa ya cheni cha mwoto wa minakuwa na wafula chebukati ya iweta kana utongo yuka toa isu wa mweni wa nyanya kana osa kwa ni sorry yuka toa isu wa mweni wa nyanya ukende wa wiwa uona aki netuno nitakana vande itu isi soya mudhungu lulo atongo yuka utanima na lalami kama yu ya seka na unena chende unena maundomaki ulosa ni inangi wethe ona kutuwa labda no choki natumia huyo ngama independent tu yesi notabia yule no mana wewe na mweki ona nzama usakwani na mevaka ya IBC utwice ya usakwani undo violate ya mwenye wanyanya jile na mwekio niki uko ngama independent sawa nina mweki ona nzama ya IBC ya Fletcher Bukati nondo up to now marito dhuku maundu matona otwese nuhithie tuna zoto nesia mainene nurizonu inaeka nisi nondo no tuwezi elake na tuwa kitia mwaka ngilile ya mwaza ngilile ya nana expert ya lama wakiewe mwa etawa krigla na ywa andivazi ya nasa na asia commission leka unga miyazi kula ya ele mba in place at least miye kuminele before kula ikuma lakini hithi ya kena nondo na ela wakila kito tuweka asia mba inene siyoka ikeka tunawaka tunakua tunakudwa commission leka na hivo natuwa za kuenge ino enge imba ina mimi nini mwono kwa hili mbazi ya kula ya lakini nungu indi tunegi uta hithi ya enekena natuwa za kembu kihili
nyine ona maene othu kumabana mabigete ni ona omegete na zona matona nune zona mena bias ona said imwe kuhunye ni na imani kana nime o conduct free and fair elections lakini ndikunye si ya maithi nene Jubilee na NASA maike otina maithi kila wa IBC mnono undo IBC ni independent commission na ele ya kanoweka vuku mawea wajo undo independent commission undo katiba kia kwasi nuru wa madhi kila muna uwezia ni wetu otuma inge mata tuambia umayo kukukwezia eto tu otuma mezaika kisulita ele kweka nondo yuru wana yuba ende hii ando ala meobrin baro tume si ambewa lakini weta vya ume anda wiko oti nondo ya kowe ando awe zaidi ya tomati ya timelines ni muna nondo kiejo ndike kieto ya limba kena strict timelines ni kenda tuwe muna free and fair elections nye ni unga mide na ta independent candidate na kitumija kiuno ndo chamani kila ni nae mchujo nako nwe wangwe muno na sinda lakini zia dija vendulo kuhilo nundu nenezi hithi ya siyama siya kena siyene na kila tuwa ele kwe kandika na tuwa ele kuhimiza kana tuwe muna muyao umoto tuwa mbunga we the nomination sio onde IBC niweka unga mea nundu siya mazina olusa ni mwinge na ichuwa na vena the nono ingi vyo na wea the independent kanzi tuwe ingi muno na kila ke mana nienda ukulia mwene nde tuika kengwe tuko niye kula siyama tu sisi ya motongwe tumwege latiline tumuza kwe weta wetu kikai wati tuko niye nati suti istu watuwekie nundu wena ngitu watuwezo kamba kuitoe ala tuweke ya suti ni meana onakuwa hamuika yu na suti ya becoming non-fashionable watuka wana tuketa kuibreak kwe numetu maika kengwe tuko niye tukone suti nundu mundu endaiki ya vulane kia mundu endaiki ya kaunda suti ya kia mundu endaiki ya sati ya kia mundu endaiki ya t-shirt ya kia obwa kwa tukone suti tuikete kile nundu tuimbwa kwa hape na mwene ndi right ya usakuwa atungi ya lase nende mshumeno na tuyo tuna datika itatu ni kanawe dhe tuwa minana nende tutuna minana ndo unene ya kindu chavata muno na nidhina waki uu kune ndawe kivisi enende makanguno ne ata wandothini kia dhina waki uu asani muno keu ni dhina muno kamba guwa nuna kutuwa ngundo kuyo dhina waki uu nituwe say what an end default function lakini wana MP kwazia chapter 8 teachers legislation katika constitution yetu pe mea ila members of National Assembly watu wanopite hiyo affect county kuhuge mungu matuena tuweke nituwa ndubicho vya mea umesio yulu waki uu kendo chambe nende ni lobby national government maduweza usia damu nene kangundo tau nondo kangundo jito tau na iwe kuwete ndi siwa system na nituwa na damu ya kendeza playba utu muna wa system siwa system kila kenge tunene na ene ndi maito tuba ande mite nondo mite nituwa atemangie ya mazizi ya thela atuwa ya mangi nambo sene ito siwe kiu kila kenge tuza uwe mea na tunene na ene ndi maito yuluwa kendo kita wa kithangati kithangati ndiyo ni kisio ni chocha kana nukisa wa siyamba huya lakini tuwe dhia tuweza kithangati kitu tuwe na mipango misio nundu tene nye na manie kutubi hosini uzula na manie kutubi hata wasi ya na muyo wangadile ikanda tuwezi yonu tuweka tuweke ya kithangati chonde tuti ya ilioke mwe dhia nundu kukoke uto wakwata kelu kila kenge kwezila nine nete na silikali siya mebea yonde ya national na county tuwe siuke kienda india notion kwa uwa tutuwe kanya tuwa kengome Praga silanga na sindo ile ingi na tuyende ya novanda mete na hindi kula kwenzwa ndovoi. Ito yaze sienzwe lakini tu yaze sinoko imbi ingi tu minu nupe kitu mikilanga iwa tumie kiweke mwati mawapitha unguande. Notuweza mbodo ike kiweka ndia naotina ande na mete yanga iye umia. Kuhu kiwe lazima tupe tiembe. Na kwa yuni ata wikite ene ndhima kangulo matona kwa sekwe li mwishimu watu wikite kinana ni lazima tumwikie tamo mbunge witu. None kito tuindotu nini titu nene nini dhana kendo geto wa medical camp, free medical camp, wetu kete kundu kuingi, tuitite ya umbe wa ngili tano, makangundo. Kenge nini dhaana, kipende kitha amba ito FM, cha wimawamu, kila kitha wala atha andatutuka ya kiu. Kila genge, no ni dhaani, kuna wea missionary, ya isi kijabi hospital, na numitwa makangundo, no maguma katetheka. Na muda pia ni chairman wa board ya mkunike, St. Mary's, na no tuneki, kila tuneki. Kila kenge, no ni kuate ya muika mono. Nini dhana tuwa mendisi ya kuanga kwa ati ya muika siya madhawa wande mobila adati na ile ingisio onde tuka kwa ati ya muika witu tuka ukilia lakini kalao ndi mata na zindu bingi watu gede nini nene na andumaka ngunu imasise nende nundu wa masa ni ata wenda utavia enendi makangundo nundu yu lilikana wakana utiariti ya umwe umwe na saisi nwa munena na enendi muno kuna ata wenda utavia enendi makangundo usakwani muneno tuna tuwa isi umwe ni wanyanya na muno muno ndetosia kusia mudhia kwa enendi kwa jumla ma ukamba ni yulua mundu makonete muuwa na nata tutuwa na kweka ta enendi ukevya kwa vometu wa kwa tamba usilekali na mavisa mavolisi kukideka na tandhi ya Kenya ni tuwete muuwa kwa vome ikilando na ukulia enendi
ende onde makena yonde mokambana sana sana makangundo tukune siasa siena mouwa na tuikagune siasa na mbumanga naona tukezambia kukita na tuisa usakuwa na tusisi atongo ya tuide ivela motu ye latili ni muzi omu ndowe umu wake ni weba ya nakulivu nsieva eke teata kuma eke ndaye seite kevela ke na sera siyake ni miao nondo tuikoka tuke ngwe na ndovea ndomeoka na mbesa mbiingi la hivya inge tuye kuli ya mbesa isu mentefa na isi achawa lakini weza ufugiza mundu zi wita ndena agenda ya kangundo ya kudu zizi wiki andawe hivya anduma hito tusa kwe motongo yutona kwete maendeo kwito na sana sana hivya tutona kwa tongo mato notete ambaye ya mokamba nondo no tuwezi akamba li tuwe kete silikali siyo ndizi kuma ya mbengi neno ya kana na kwa hito kwa hivya kutuwe kani tuwe lobi kabando yuto tuwe ambaye ya ipanga ambaye ya mokamba tuwe yumbani zi mwaka angili ile na miongole na ile na kwa mazema kwa zitu ikanatu za ujomusumbe kwa mazema kwa zitu ikanatu za kwe atongu ya seo MP yuto na wii mza wakamba kanena hundu zi nomu wakamba tuwe dhana uwa MP ya latu za kwa ispokuwa maybe yo senator mudhama alange mayenda au tete ambaye amokamba anza na hiyo inatoza kwa atongi matondo ni makatete ambaye amokamba kata agenda yake ndaka ndio tukaza imba tuina yake wa mokamba 2022 with the NRC kale matondo nao mutetea tukaete kula tongalila si tunatumia musume nondo nigendokia tukete maondo mengi mono ta kamba ndio ambaye zike velo kwa yamo Kenya musumbi wa mbe kinata atuye koninge musumbi wa kele moi atuye kani jeno mulinge musumbi wa grato kibaki atuye kani Kalonzo wa Musyoka Musumbi akana ya dadicha detingiru ila kula wakwati ya 40,000 ndembu ya kwa 50 plus 1 Raila yuna utuona inge nukutuwe Kalonzo kwa wito kwa atuweka ano kutuweka o amwa itu makamba na mezao siya atongwe kuhudu zizietu za kwe atongwe ma MP, ma MC, marona tiyamba ya mokamba nikenda tuyo mba nizie 2022 nundu chalo cha kwa zonu mokamba wa isi kibanga watena kata ya tuweza uye Musumbi 2022 tuwe bangi huto za kuatongu ya siyo matu wano kusisi ya lotu wano thuthi ya tutuwa embe ya mokamba ya sani kuhu ene dhima kangundo di mungu ulia kwa ndaya mungu wate kuoko matuku na namu iwanana mulikane mwana wenu Dr. Ancent Kituku wa Nzioka ulala magwane singa no ni unga mene nevinde ya mungu mwanza kuwe ni kena tuwete maende ya kangundo asandi sana nga yitu wadhima Nini musisi mamina kuhiyu ya kuma kwa Dr. Ancent Kituku nolo kutia kivila cha umbunge kangundo na ndeto siya vata mwana mamina kuwetanika na notumye Musumbi kuma ukamba kuhu akamba ni kwa tiani mamina kuhiyu ya ndeto siyake Ancent Kituku ilika nakana eti ya kivila cha umbunge kangundo na ndi nundu wa masa musisi ya kichieni cha mvua kila cha somwa na cheto kwa kuninye Mary umwekali muinde tuku mwane muendo ni wasa itatu ndi kuwetia mvua angitiwa nesa musisi ya.